baada ya kukimbia vita, ukatili na mashtaka na kupata usalama katika nchi mpya, wakimbizi wanahitaji kuendelea na maisha. Wanahitaji haki za msingi za kibinadamu, kufanya kazi, kwenda shule, kupata huduma za kiafya, lakini pia kupata fursa mbalimbali za kujiendeleza. Wakimbizi wanahitaji fursa. Wanahitaji kuchangia katika jamii yao na inayowahudumia. Lakini endapo tu watapata nafasi. Tunapoadhimisha siku ya wakimbizi duniani, lengo letu ni kuwapa matumaini pale wanapokuwa mbali na nyumbani kwao na kutengeneza dunia ambayo kila mkimbizi anathaminiwa. Elimu ni jambo la msingi na ni lengo la 4 katika malengo 17 ya dunia. Je, wajua karibu 50% ya watoto wakimbizi duniani hawaendi shule kwa kuwa wanakutana na vizingiti vingi katika kupata elimu? Wakimbizi ambao hawafanikiwi kujiunga na mfumo wa elimu wanashindwa pia kujifunza mafunzo ya ufundi na teknolojia kwa sababu ya uchache wa nafasi unaotokana na ukosefu wa fedha. Mimi pamoja na ndugu zangu tukishirikiana na shirika la UNHCR tunaomba wafadhili wakiwemo wadau mbalimbali kutupa matumaini na kuchangia huduma ambazo zinatolewa katika kambi za wakimbizi. Hapa nazungumzia afya, elimu pamoja na chakula. Kwa sasa Tanzania inahifadhi zaidi ya wakimbizi 250,000 na 58% ni watoto, na wote wanahitaji fursa. Wote wanahitaji fursa. Wote wanahitaji fursa.